sasa nyumba moja. Chaka kisa usa. Kila kitu ni moja. Tuwe pamoja. Upendo na bongeza. Nawe bongeza. Kishi mara mbalisha. Tuwe pamoja. Sitia motesi. Haikuwa rahisi tufike ni leo tini. Aje, bindi ni wewe, wacha wewe. Ndani wangu, wangu. Rafiki yangu, ala. Sasa wewe ni mimi. Aha. Bindi ni wewe, wendo ndani wangu. Rafiki yangu. Na wazazi kwa niona. Wakati, wakuraha, wakasimu ndewe.